jina yangu ni Eric Kalani e, nilikuwa nimekuja kushuga a, nikapata a, nikiwa nimeshuga pale mimi nikakuja kwa kwa watu wao wa Boga tukakaa nao hapa ubo yangu ikaniletea mkono hapa kwenda kuangalia tukaona ni ya mtu sasa kwenda hivyo tukaona kule ilikuwa imetoka kuifuata ndio tuliona mwili haikuwa na haikuwa na kishwa na mikono ilikuwa ifugwa na leso na blanketi mimi mimi ni, ninaishi hapa pesi hapa pande ya kanyage ni kulima lakini kitendo kikitendeka siku wa karibu hata siku wa nyumbani nilikuwa nimeondoka kidogo kukuja nikasikia kuna kitendo kimefanyika kuna mtu ameuawa na akatupwa kwa chamba iko na mahindi na kijana amepotea lakini kukaakaa kidogo nikasikia kijana amepatikana nikasikia hata nduru kubwa sana ilikuwa imepigwa kambi mimi kutokea hata siku wa kalibia, niliona tu watu msafara wamefuata askari na huyu huyu kijana kijana ameshikwa lakini tuseme ninamjua tu majina yangu ninaitwa munene nimepata habari leo asubuhi ya kwamba kuna msichana mmoja alikuwa ameorewa katika hiki kijiji cha pesi na bwana yake wakakosana kwa hii misoso ya nyumbani na akamuua na inaonekana kwamba hiki kifo sio kifo kilifanyika jana ama leo asubuhi kinaonekana ni kifo kilifanyika siku kadhaa zimepita kwa sababu ile habari tumepata na yale tumeshuhudia ni kwamba mwili ulikuwa umekaa kwa shamba kwa muda mrefu mpaka unaanza kutoka wadudu na kitu cha kutisha sana ni kwamba mwili haukuwa na kishwa na hukuwa na mikono sasa unaona ni kinyama ambayo huyo msichana amefanyiwa na tunashutumu hicho kitendo na ninashutumu kwangu binafsi na shutumu hicho kitendo kwa ukali kwa sababu huo sio ubinadamu na ningetoa mwito kwa wanadamu wote tafadharini tuwe watu wa kulidana sisi wenyewe kwa wenyewe tusiwe watu ambao tunakaa tu na kusema boma ya mtu fulani iko sawa na ili hali haiko sawa na ningetoa mwito kwa wale viongozi wa nyumba kumi wa wakichunguza ni kitu gani huwa kinafanyika katika kila boma ili tuwe tukijua hasa maisha ambayo familia zinaishi kwao kwa sababu watu kuja kujifungia kwa nyumba ya aina hii hakuna mtu angefikiria kitendo hicho kingetokea hapa na pia ningetoa mwito kwa wasichana wote wa hii kenya kabra hujaorewa na hii ninasema kwa wasichana wote kabra msichana hajaorewa ni vizuri kuchukua muda wa kuchunguza familia hiyo unaoenda kuolewa uone ni familia a aina gani na hata utafute historia hiyo familia sio tu kijana kukwambia na hii nyumba ukiangalia mahali kijana aliolewa, unaona ya kwamba, kuna shida na familia hii inasemekana ni familia ambayo haikuwa sawa ni familia ambayo wanaharibika kishwa karibu watu wote na ni vizuri wasichana wao wakichunguza mambo kama hayo kwa sababu kuna mahali unawesaenda kuolewa ya kwamba hapo ndio kifo chako kiko